Mwanamke Bomba, kwani aliwacha taaluma yake ya ualimu na kujishughulisha na biashara kutengeneza keki kwa ubunifu wa kipekee. Keki hizo si za kawaida tu, bali yeye hutumia ubunifu wake kutengeneza umbo tofauti na mapambo ya viatu. Namzungumzia Amanda Rhollynce, ambaye hii leo ndiye ambaye tunamvisha taji la Mwanamke Bomba. Mimi naitwa Amanda Rhollynce, najishughulisha na mambo ya kubake keki, kutengeneza vitu kama macarons, viatu zenye zinalika. Sisi wa ukaji tuko na inborn creativity, either mtu amezaliwa nayo ama ameisomea. Mimi personally viatu ni kupenda kujitengenezea. Apart from keki, nikaona at least nikiongeza na viatu, alafu pia kuna vile nikitengeneze na nipatie ile furaha, ni kama comfort zone yangu. So designs, anything I can make, I wish to make, I just make it. Ni kitu ambacho ulikuwa unataka kukifanya kuanzia mwanzo, ama ilikuwa namna gani mpaka ukajipata hapa? Hata sikuwahi fikiria. Nimesomea ualimu, nimefundisha mwalimu wa primary. Keki nimejipata ndani, nikaanza kufanya research, nikaanza kubake. From there ilienda tu, ikaanza kuflow. Nilianzia 2017. Hapo ndio niliangalia YouTube, nikasema wacha nijaribu. Nikaanza kunua vitu polepole, nikaanza kubake, naona ni mzuri. Nikipatia marafiki wanafurahia, nikipatia familia wanafurahia. Sasa hapo ndo nikasema basi wacha nitafute classes niende, at least nijue. Nikaenda kwa madarasa hapa na pale kwa marafiki wenye already ni bakers. Wao pia wakani guide vizuri, wakanifundisha. Nikaona tu maarifa yenye nimepata inasaidia, inafanya natengeneza at least kitu mzuri. Sasa hapo tu ndo nikaingililia tu na roho yote. Na huu ujuzi wa kutengeneza hivi viatu uliutoa wapi? Nilifikiria maneno ya flowers, kwa sababu hizo ni vitu zinatumika kwa keki, zina decorate keki. Unaweza pata mtu anataka keki na haitaki plain, sana sana wanawake watataka kiatu kando. Sasa nikaona flowers, roho haiko kwa flowers. Nikaona sasa wacha niingililie viatu, na vile nilitengeneza ya kwanza ilinifurahisha. Kutoka siku hiyo niko tu kwa viatu, kila saa ni viatu. Niliona kiatu kingine kwa internet, sikuamini ni mtu ndiye ametengeneza hiki kiatu. Nikamgoogle, nikamtafuta, nikamtumia messages, akanijibu. Nikamuuliza hiki kiatu unaweza niambia vile ulitengeneza, akasema niko na kitabu but naiuza. Sami nikasema sawa, nitailipia. Akanitumia kwa soft copy, nika print, na mimi pia nikamtumia pesa. From then nikatengeneza ya kwanza, nikaona inafurahisha, nikapost, watu wakapenda. Nikaanza, nikaenda ya pili, ya tatu, hivyo hivyo tu, ndio sasa roho yangu yote ikaingia kwa viatu. Hivi sasa ukiambiwa urudi shule uende ukafunze, wachane na hii biashara, utarudi? Roho yangu yote ishaingia hapa, nafurahia that the creativity in me ikikuja, alafu nazipotray kwa viatu, kwa keki, kwa macaron. Ijapokuwa niliwacha kuingia darasani, bado naendelea na kufunza, sababu hapa pia kuna mtu anaweza taka kujua vile kutengeneza viatu ama kuoka keki. Bado naendeleza kufunza. Kuna wenye wanakuja as a group na wenye wanakuja individually. Kwa hivi sasa, Amanda, tunakuona unafanyia shughuli zako hapa nyumbani na umemakinika vizuri tu. Pengine una mipango gani ya baadaye ambayo unataka kuiafikia? In future na hope kufungua shule. Sasa siendi penye wako, siendi kwa wanafunzi. Wanafunzi wanakuja kwangu. Kazi yangu itakuwa ni rahisi sana. Alafu pia in terms of viatu, naweza furahia nikienda international. At least pia mimi naweza soma kutoka kwa watu wa nje, na pia mimi wao pia wajifunze.